Hata ile wakati wenye walikuwa natoka Juja wahamia Kileleshwa, mimi ndo walikuwa wamenipatia kazi ya kutafutia nyumba huko Kileleshwa. Na hapo hivyo ndo nikakuja nikagundua kwamba hii ndo iko na tatizo. Direct Trevor kutumia brand ya Kenya Online Media, ilo kwanza amekosea wale ambao wanafanya content creation kwenye online media. Itatulazimu sisi kama online media kutafuta ushawishi kutoka kwa roya wetu ndio atupatie the way forward. Mi, Director Trevor na Mungai tumejuana tangu kitambo sana, na wamekuwa shikanjo wangu, na tumekuwa tukisaidiana katika mambo nyingi sana, maana tuko wote katika content creation. Hata ile wakati wenye walikuwa natoka Juja wahamia Kileleshwa, mimi ndo walikuwa wamenipatia kazi ya kutafutia nyumba huko Kileleshwa. Na hapo hivyo ndo nikakuja nikagundua kwamba hii ndo iko na tatizo, maana walinipatia kazi ya kutafutia nyumba Kileleshwa, na ile wakati ilifika wakati wa malipo, Director Trevor alikuwa anitumia pesa ila Mungai ndo alimzuia kunitumia. Na nilipompigia Director Trevor akaniambia Mungai ndo amekataa nikutumie pesa. Ndio nikajua hapa hivi kuna tatizo. Ingawaje wako nitumia na siku endelea kufuatilia, nikasema basi wakati mwingine tunaendanga tunatafuta kazi lakini linakosekana. Hii wakati wenye Trevor ame introduce new presenters kwa show, I felt that was a strategy kutoa Mungai kwenye yani page zao za social media, maana alikuwa amenafira kuwa entitled kwa hizo ownership za channel, maana ni anajulikana na ni anapatiwa zile kazi mingi. Nikoona naleta new presenters kwa show ilikuwa such kind of a way to remove the physical recognition of Mungai kwa channel yao. Siwezi sema ni wrong decision kwake juu ni yeye alikuwa walikuwa anajifunika duve moja, yeye ndo anajua nini kilikuwa kinamkwaza kwenye ile relationship. Na unaambiwa ngo ukiona mahali ambapo au furahi kama mko kwa ndoa, basi ni vyema ujitoe uende utafute furaha mahali pengine. Maana kama basi amfurahishani mko pamoja ama kuna kitu ambayo unafeel ni kama haiendi sawa, ni sawa basi ukijitoa. Biashara haitaweza kustahimili vile ilikuwa imestahimili, kwa sababu unaona walikuwa wamezoea, kuna mostly walikuwa wamebuild hiyo channel ilikuwa na one nini physical recognition ya Mungai, na most of the fans wenye walikuwa pale hivi walikuanga wamezoea hiyo image ya Mungai na walikuwa wamemzoea kama brand influencer. Na ufuichi sasa kama sasa hii ni ngumu sana kufikisha mtu level ya hiyo Mungai imefika na kupata ushawishi kwenye jamii kama vile Mungai alikuwa amepata. Itaweza kustruggle kidogo, lakini kama kuna strategy mzuri na watu wa kumotivate vyema ataweza basi kuipush, lakini ita take time. Me I feel she has all the right to demand haki yake, maana sura yake ndio imetumika pale. Lakini at that moment please usisahau kwamba pia alikuanga anapata kiasi ya pesa fulani. So ilikuanga win-win conversation pale hivi. Wote walikuwa wanashinda, wote walikuanga wanakula pesa pale hivi, wote walikuwa wanapata yani mahitaji yao yote yalikuwa yanagharamiwa na zile channel. Na sasa hii mahali Mungai amefika, yeye mwenyewe ndiye ataamua either akona right ya kwenda kupeleka kwa kuleta kesi kwenye mahakamani na demand ownership ya hiyo channel, ama demand haki yake either washie juu wamebuild wakuwa pamoja. Hata kama idea ilikuanga ya Trevor, but mwenye amepush kutumia uso yake ni Mungai. Na akitaka hata sasa kwenda mahakamani kuna ile percentage atapatiwa. Hata Trevor kuna wakati alisema kwamba anaweza peana hiyo channel kwa Mungai na anaweza anzisha nyingine. Tu unapata kama hiyo video akienda kuipeleka pale mahakamani pia itakuwa kikwazo kwa Trevor, maana anaweza ku demand hiyo channel zake kupitia kwa hiyo matamshi yenye aliweza kutoa. Hili swala la Direct Trevor kutumia brand ya Kenya Online Media, ilo kwanza amekosea wale ambao wanafanya content creation kwenye online media sector. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu jina hiyo liko na watu ambao ni kikundi wameungana na ambao walianzisha kitambo, na ndio wako na demand, wako na right of ownership kwa hiyo jina, na inafaa kuhusisha content creators wote ambao wako katika online media platform, na si mtu binafsi aichukue ikuwe kama biashara yake. Of which pia katika serikali ukienda kuregister kampuni ni ngumu sana uweze kukubalishwa kama mtu binafsi utumie jina Kenya. So kwa sasa hii na feel ni kama hiyo kampuni ni kama bado hajaregister tu, ni jina tu ameweka pale hivi kama logo, na ningemshauri atafute jina lingine, maana hilo jina lilikuwa na wenyeji, lilikuwa limezoea kutumika na watu ambao wako kwa sekta ya online media. Ningemshauri kama Director Trevor mahali alipo I drop hiyo jina naweza kurejesha kwa watu ambao wanastahili kulitumia. Yeye mwenyewe ako katika under that name. Kama Mungai Media ilikuwa under that name,
na walikuwa wanapata events hizi na entrance na pia hata walikuwa wanapata access ya vitu mingi kanya Kenya kama Kenya online media. Naona yeye yafai kutumia hiyo jina, ni kukosea na kosea watu ambao wanafanya mambo ya online media, na anafaa kuongea na wao, washikane na wao, wakue kitu kimoja na atumie jina lingine. Na plan kuassemble the officials wa Kenya online media ambayo sitawataja kwa sahihi lakini wanajulikana, tuko na chairman wetu na ambayo tulizungumza pale kwenye group na tukakuwa na utaratibu ya kuweza kurudisha hiyo jina, maana afai kutumia jina ambayo ni letu sisi wote, maana hata pale hakuna mwenye alianzisha hiyo jina, pia yeye alitumia hiyo, ni hiyo inatumika katika kila mtu ambaye anafanya kazi ya online media, ndio tunatumia hiyo jina as a whole. Sana sana tukienda kwenye hizi ni events kubwa kubwa, tukialikwa kama watu wa media tunajitambulisha kama wana KOM. So mimi kwangu nitaongea na chairman wetu tuweze kuongea pia na director Trevor, tumwambie before tuchukue any kind of legal terms, tuweze kuagree atoe hiyo jina kwenye page zake na atuachie, sababu hiyo jina linatubeba sisi wote, astahili kulitumia yeye akuwa kama binafsi. Kama director Trevor atakuwa ameregister hii jina Kenya online media, itatulazimu sisi kama online media kutafuta ushawishi kutoka kwa roya wetu ndio atupatie the way forward, na pia to come back to our fans wenye walikuwa na tukurecognize kama Kenya online media, na hapo hivyo tutakuwa tumepata solution na tutaweza kuambia kipi ambacho tumepanga. Okay, kitu ambacho nataka mjue ni kwamba kwangu kama content inspector general, haya mapenzi ya ku expose ule ambaye mnadate nao kwa social media na kumpatia yani platform yenye inakuwa mkubwa hata kukushinda, wakati mwingi hii kazi ya iwaka. Tumepata kuna mapenzi ya kina Jaras, hiyo umeona imewaka. Lakini ukiona kina Beticharo, kina Denis Okari, kina watu wengi ambao wako kwenye industry, mapenzi yao huwa irast. Ukiexpose, once umeexpose msichana wako ama ule mtu ambaye una date kwenye mitandao za kijamii, mostly huwa zinauma nje na si nyingi sana huwa zinatomboa. Na kama kuna moja itasimama, jua moja basi amesubmit, amekaliwa. Na most probably mendo huwa wanakuanga wamekaliwa. Mie feel she has all the right to demand haki yake, maana sura yake ndio imetumika pale. Lakini at that moment please usisahau kwamba pia alikuanga anapata kiasi ya pesa fulani, so ilikuanga win-win conversation pale hivi. Wote walikuwa wanashinda, wote walikuanga wanakula pesa pale hivi, wote walikuwa wanapata yani mahitaji yao yote yalikuwa yanagharamiwa na zile channel. Na sasa hii mahali Mungai amefika, yeye mwenyewe ndiye ataamua either akona right ya kwenda kupeleka kwa kuleta kesi kwenye mahakamani na demand ownership ya hiyo channel, ama demand haki yake either washeju wamebuild wakuwa pamoja. Hata kama idea ilikuanga ya Trevor, but mwenye amepush kutumia uso yake ni Mungai. Na akitaka hata sasa hii kwenda mahakamani, kuna ile percentage atapatiwa. Hata Trevor kuna wakati alisema kwamba anaweza peana hiyo channel kwa Mungai na anaweza anzisha nyingine. So unapata kama hiyo video akienda kuipeleka pale mahakamani pia itakuwa kikwazo kwa Trevor, maana anaweza kudemand hiyo channel zake kupitia kwa hiyo matamshi yenye aliweza kutoa.